ajapa mpaka leo kwa siku ya pili wa kulala hapo chini. Nilishakwambia nataka mimi nilale kitandani. Ufanye kile ninachokitaka mimi. Na maana nimekuwa kila siku kama vile nafundisha mtoto wa chekechea. Nahangaika na adu. Lakini mume wangu, mimi nahitaji kuitwa mama, nahitaji mtoto. Sasa unavyoniambia maswala hayo kwa mtoto wa chekechea sijui kila siku mimi sikuelewi. Na mimi natamani kuitwa mama. Nadhani nimeshawahi kuambia kabisa mama. Mimi siwezi kufanya hiki kitu. Na unatambua ni kwa nini? Unaona mimi siwezi kufanya hiki kitu. Unaelewa? Nadhani nimebaki hivyo na kuna uwezekano wa kumaliza. So ukisha tutafanya kama jinsi unavyotaka. Nimeshakwambia siwezi kufanya hivyo. Sawa? Siwezi tena kutumia hiko kitu. Nikwambie mara ngapi kwamba mimi natamani kuitwa mama? Bado unanilazimisha tu nitumie hiko kitu. Nimeshakwambia siwezi. Ah, hapa ndo nyumbani. Sawa. Kwa hiyo jisikie kwa nyumbani. Umeelewa? Haya, sawa. Mbona bado uko nje? Unamwogopa nani? Nisikilize. Amna tatizo. Jisikie uko huru. Afu mimi ndipo napokaa. Ingia ndani bwana. Sawa? Ingia ndani. Bye. Ah, mimi naondoka. Ila kesho usichelewe. Kesho ni saa ngapi? Hata mida saa 10:10 hivi njoo. Haya. Poa. Bye. Haya, kwa heri. Bye. We Bwana kono wako e Mungu, sifa zako e Bwana. Mungu
Vipi? Amina sana, amina sana. Eh. Karibu, karibu. Utanizidi sasa hivi viwango vya kiroho. Amna mtumishi. Amna, unajua nimekaa pale muda, nilikuwa nakuangalia tu. Nikasema huyu. Yaani mpaka nahisi msisimko wa kiroho, yani ujazo. Ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo Mungu anamtaka mtu vile anavyotaka yeye. Itabidi sasa hivi tu tunaenda wote kanisani, sokoni, wote tukahubiri injili. Sasa. Ndio inavyotakiwa. Na mtumishi, mimi bado lakini. Bado sijakomaa. Amna, utakomaa lini ndio sasa. Kwa wakati ndio. Unasema nataka niwahi kanisani, nikitoka kanisani naenda sokoni kuhubiri. Unajua Yesu atawale kila eneo, naombea biashara nini na nini. Vitu vyote vifanyike vizuri. Basi mtumishi, Mungu akujaze nguvu. Amina. Mimi niwahi. Mimi nikutakia safari njema mtumishi. Amina. Haya. Hai. Haya bwana, bye bwana. Ah, kwa nguvu za Mungu mwili wako mdogo lakini utakuwa mnene muda si mrefu. Yani, unaniachaje? Mimi sitachelewa kurudi. Basi sawa, niache hata na nitachukua viazi hapo kidogo. Nimekuambia sitachelewa kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina neno la baraka juu yako. Leo nina neema ya Mungu ya kipekee katika maisha yako. Katika biashara yako, katika kila hitaji ambalo unalihitaji. Katika kila hitaji la familia, katika kila hitaji ambalo umekuwa unalitaka kwa muda mrefu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu atakupatia hiyo neema. Mungu atakufungulia milango ambayo haikufunguka siku ya leo. Kijana yule unanisikiliza, mtoto mkubwa, mama, baba, kaka na dada, wote leo mtafunguliwa. Bwana Yesu alikuja duniani ili wale waliopotea wapate kuiona nuru, ili wale ambao walifungwa wafunguliwe. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu atakufungulia milango ya kitu unachokitaka. Mungu atafungua milango ya jambo ambalo unalitaka. Leo ni siku ambayo unaenda kufunguliwa. Leo ni siku ambayo unaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nimesha kuambia wewe una maajabu. Shida nini? Naomba utoke. Sawa Naomba utoke. Toka bwana. Tutasimishane nini na nini?
Mwanamke gani usijua hata kunyumbulika? Yaani mwanamke ujitambui ujielewi. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Yaani si najifikiria si nilikupata yapataje mwanamke kama wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Naomba uondoke. Moja, naomba uondoke. Mbili, naomba unajua ukimwomba Mungu sawa eh? Mambo yako yote yatabadilika. Sawa eh? Yaani Mungu ni kitu kimoja kizuri sana. Mtumishi. Amina. Karibu sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina sana. Karibu sana. Ah, huyu ni mtumishi mwenzetu. Alikuja hapa kwa niaba ya kumwombea na tumefanya maombi. Ila si vyema tukifanya maombi wote kwa pamoja. Amina, amina, amina. Basi tuombe. Amina. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka zako. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali chako. Asante Mungu kwa mkusanyiko huu mahali hapa. Ninaenda kinyume na kila ngome. Ninaenda kinyume na kila pepo. Ninaenda kinyume na kila roho. Asante katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga milango ya giza. Ninafunga kila nguvu za giza. Asante, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu ninakushukuru. Baba ninasema asante kwa ajili ya neema yako. Kwa ajili ya mamlaka yako. Asante Mungu kwa sababu tunaamini kwako kuna mafanikio. Tunaamini kwako kuna baraka. Tunaamini kwako kuna malango ya uzima. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Amen. Asante mtumishi. Sawa. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeishia mwisho. Binti. Mungu atakusaidia. Mtumishi. Basi hamna tatizo, ngoja mimi niwahi ndani hapa. Dadangu tutakuja kuonana. Sawa. Haya mtumishi, acha nimsindikize. Saizi. Salama. Karibu. Karibu. Asante. Sema kilichokuleta. Maana naona kama ni ugeni kwangu. Alafu sijajua kwamba umekuja na nini hapa nyumbani kwangu. Na hali ya kuwa kwamba mimi nimesha kufukuza muda mrefu sana. Mimi nimekuja tu kukupa taarifa kwamba mimi hapa nilipo ni mjamzito. Yaani ninyi wanawake hivi ninyi wanawake mmekosa kabisa akili kabisa, si ndio? Ina maana kile unamuona basi wakumpachikapachika mimba tu, si ndio? Mimi kitatia mimba eh? Nisikilizeni kwa makini. Yaani nyinyi wanawake, nisikilizeni kwa makini. Nasisitiza. Huo uchafu uchafu wako uliofanya huko, sawa eh? Mimi siku moja unaweza kupata mimba. Sitaki. Naomba uondoke. Kama yalokuleta ni hayo, naomba uondoke haraka iwezekanavyo. Tusito karibia na siku. Unapoondoka hapa, sitaki kufika. Kwa sababu unaona kama mnaniharibia maisha yangu ya nini? Mnataka mimi nishi vipi? Ah, hebu ondoka bwana. Ah. Sawa, mimi naondoka. Lakini uja uzito natoa. Ah. Poa. Toa, tena ikiwezekana. Wewe mwenye jitoe kabisa jiue. Pumbavu wewe. Wewe ukakwaribia na ribia na siku hapa. Bebe. Mai. Amka basi. Anaenda choka sana leo. Naona umechoka sana leo. Kawaida. Mimi leo nimeamka mapema sana.
Naona umeamka mapema. Sijui umekutana nini hadi uamke mapema. Kawaida tu. Asa mume wangu, naomba kwamba tukimaliza tu mipira. Tutafanya vipi sasa mipira shaisha? Kweli mpenzi wangu, ndivyo ilivyokuwa hivyo, kwamba tukimaliza mpira nitafanya jinsi unavyohitaji. Ila samani, nakuomba unipe muda tena kidogo. Nikupe muda tena? Ndio. Yaani umeniambia kwamba subiri tumalize kutumia mpira tutafanya hivi. Tena unaniambia habari ya muda. Muda upi sasa? Mimi sitaji mtoto kwa sababu wewe mwenyewe unaielewa hali yangu. Mimi sina kitu. Kuanzia moja, mbili, tatu. Ninakutegemea kwa kila kitu, hilo unalifahamu. Kipesa, kimavazi, kimalazi. Kila kitu nakutegemea wewe. Leo huyo mtoto sasa. Hivyo nadhani nani atakaye kuhudumia? Nani atakaye mhudumia mtoto? Mume wangu, unasema kwamba nikipata mimba unashindwa kuelewa. Ina maana wanaume wenzako waone huko wanafanya kazi huko, wanauza chips, wanasukuma mkokoteni, Watu wanafanya kazi ngumu ili kulisha familia zao. Alafu unaniambia sasa eti utaji mtoto kwa sababu hauna kazi. Unashindwa kwenda kutafuta kazi huko? Ina maana ndo maamua kunitukana matusi kama hayo, si ndio hivyo? Ina maana mimi leo niende nikasukume mkokoteni. Mimi leo niende nikaokote makopo. Nikachome chipsi, si ndio? Yaani kazi za kipumbavu pumbavu ndizo nifanye mimi. Mimi ni mtu wa kushika kalamu, kuzunguka kwenye viti, kufanya kazi kwenye makampuni, wananiuliza imeingia shilingi ngapi, kiasi gani, nasimamia makampuni makubwa, sio kazi za kipumbavu kama hizo. Nikachome chipsi mimi nilipo shilingi 2000. Uze makopo. Wewe. Kazi zako kushika kalamu. Umesoma? Utaki kazi za ofisini. Umesoma? Hata kama. Uliniahidi ya kwamba mimi utanipenda. Utanilinda. Utanitunza. Hayo ndio yalikuwa maagano yetu baina yangu mimi na wewe. Unafuata nini hapa? Nimekuja kuangalia kama upo. Hivi Tima, ni mara ngapi mimi nakwambia kuhusu kuja hapa? Sawa, najua umenikataza, lakini kuna jambo muhimu limenileta hapa. Ina maana mimi kukufundisha aidha kukuelekeza, sawa mimi kwamba naishi hapa imekuwa ni sababu, si ndio? Sio hivyo. Mimi kuja tu kukuambia kwamba mimi na ujauzito wako. Yaani unaongea bila hata aibu una, si ndio? Yaani umetoka huko, umetoka kwa toto zako huko kunielekeza mimi kwamba eti hoyo nimekuja kukuambia kwamba mimi na huyo uzito wako. Fide mimi. Mimi maisha yangu sio haya. Mimi maisha yangu ni haya hapa unavyoona. Mimi hapa nimestiliwa tu na mchungaji. Nipo tu nimekaa tu hapa. Naomba uondoke. Asa. Toka.
dhati. Asante. Haina shida, usijali. Samani. Bila samani bibangu. Tunaweza tukafahamiana. Sawa, haina shida. Naweza nikaketi. Unaitwa nani? Mimi naitwa Zai. Unaishi wapi hapa mtaani? Mimi hapa, mimi ni mgeni. Kwa unaenda kwa nani? Kwa kweli, sina ninayemfahamu. Sina ndugu wani. Kwa umekuja kutafuta maisha? Hapana. Nimekuja kumtafuta kaka yangu. Kwa tuza tukaishi wote hapa labda. Kweli dadangu. Asante sana, tashukuru. Sijali. Wewe kaeke mzigo ndani. Tuje tupige story. Asante, nisiamini kwa kweli. Ah, habari? Ah, asante sana, asante sana. Naona mambo ya maembe maembe. Una msimu wake huu, eh? Asante. Nimenye moja moja. Asante. Ah! Ana sikizi maisha yanabadilika kweli yani. Watoto wadogo kama nyewe mtakuwa saizi mwe shule. Ah, wewe acha tukakaangu, acha ndio hivyo sana magumu msinajua. La, ila wakati naona bana. Kabisa, kabisa. Yule edako, anakuzaga hapa yuko wapi? Ah, Datima? Yeah. Datima sasa hivi anasumbua sumbuliwa, anaumwa kwa hiyo kwa nyumbani. Ah, sijamwona kitambo. Mm. Vipi, chumvi unaweka? Ah, chumvi siweki, usiweke chumvi. Ah, sawa. Samani kaka yangu? Ndio. Kama nakufananisha. Wewe ndio umefananisha? Hivi, wewe sio Salum Kanyonyi? Ah, hapana. Mimi sio Salum Kanyonyi. Na huyo Kanyonyi unemzungumzia wewe kule, yani kinyumbani nyumbani, ni marehemu mtu aliyokufa. Ah, sawa. Haya poa, wewe na kazi njema bwana. Ah, ah. Ndio Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Na neno alikuwa kwa Mungu. Na neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba vitu vyote ambavyo unaviona. Vitu vyote vinavyoonekana hata vile ambavyo hatuvioni upepo si nini. Vyote hivi vianza kwa neno. Yaani ni Mungu tu alitamka. Kwa hiyo ni muhimu sana kulishika neno la Mungu.
chochote ambacho Biblia imesema imeandikwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunalifuatisha lile neno. Huo ndio ushindi wetu. Cha kwanza mtumishi, mimi nikushukuru sana. Kwa sababu naona kabisa unatamani nitoke katika upande mwingine nielekee upande mwingine. Sana sana. Kwa hilo sikupingi mtumishi. Sawa eh? Karibu mtumishi. Karibu dada. Karibu mtumishi. Huyu ni mtumishi. Anatamani tujumuike wote pale kanisani. Kanisa letu. Safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona unaleta una watu kwa Kristo. Sasa basi mimi ngoja niende nikafanye mambo hivi. Pakuwa pakuwa, si unajua? Hamna shida mtumishi. Mtumishi? Kwa hiyo ujuyo. Alafu, hivi ni kuambie mara ngapi? Au unataka mimi labda niongee na nini, labda ndo nielewe? Fide, hivi unafikiri mimi mzigo nitampelekea nani? Eh? Na unajua kabisa wewe ndo mhusika mkuu wa hii mimba. Nimeshakwambia Tima. Sitaki wewe ufike hapa. Au unataka mimi mpaka niongee kwa sauti mimi majirani mimi wanione kwamba mimi sio? Unataka mimi nionyeshe sura yangu ya upande wa pili, si ndio? Nisitaki. Nimeshakwambia hicho kitumbo chako hicho sitaki kukiona hapa na sitaki kwanza unizoee kabisa. Mimi Fide sitaacha kufika hapa kwa sababu wewe ndo mwenzangu. Siwezi nikaacha kabisa kuja mimi hapa. Hicho kimimba kamtafutie baba yake. Sio mimi. Pumbavu. Naomba uondoke. Fide. Mbona hutaki kunielewa lakini? Hakuna cha Fide. Naomba uondoke. Na mbona mabadilika? Huko nikotoka amenizingua. Kuna nini? Mbona nitisha dada? Alafu simu yako iliita hapa lakini sijaipokea. Kuna nini? Mbona nitisha? Dada. Kama unaweza niambie. Basi mimi nikuache kidogo. Endelea kupumzika. Sawa. Sawa. Zai, njoo nikuagize. Nenda basi gengeni tuje tupike. Mboga gani? Kachukue mboga yoyote. Yoyote, baadaye tena hapo. Sitaki. Amna bwana, nenda kachukue. Unga upo ndani, nenda kachukue mboga yoyote, sawa? Sawa. Dada, hivi kuhusu biashara, naona kimya sana au mpaka ujifungue? Mi nasubiria kwanza mpaka ile swala lipite. Sawa, kama umeamua hivyo. Basi mimi niende. Usichelewe. Thank you.
yangu mtumishi, hapa ndo kwangu. Ndo naanza maisha maana. Hongera sana. Ni wasichana wachache wanaweza kupanga wenyewe mambo yao, kuwa na chumba chao wenyewe. Hongera sana, Mungu amekubariki. Karibu. Usiogope. Basi kwa sababu nina mambo mengine natakiwa niwahi, itabidi sasa tufanye ibada, tuombe kidogo kwa ajili ya chumba chako na kwa ajili yako mwenyewe. Basi tufumbe macho. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Asante kwa ajili ya chumba hichi. Asante kwa ajili ya neema yako. Ninakabidhi chumba hichi kwenye mikono yako salama. Ninakabidhi chumba na mwenye chumba na nyumba pia katika mikono yako ya ulinzi, Mungu. Ninasema asante na kurudishia sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Basi nadhani tayari tumeshamaliza Januari. Asante kwa lakini mtumishi, kuna shida gani tena ndio? Unahubiri vizuri, ila mimi sijakuitia hilo hapa. Kuna jambo jingine? Mtumishi, mimi nakupenda. Sasa dadangu, neno la Mungu linasema ikimbieni dhambi. Na pia inasema kwamba enyi binti Sayuni, msichochee tamaa kabla ya wakati wake. Kwa hiyo nadhani ni wakati sahihi wa sisi kujenga maisha yetu badala ya kujenga mahusiano ambayo hayatatusaidia kwa sasa. Ninaomba tuendelee tu hivi hivi kama vile ambavyo unaniona ni mhubiri. Ukihitaji msaada wangu nitakuja. Asante. Lolo. We Lolo. Mimi naondoka naenda kucheza bao.
kaka. Mimi ni mdogo wako Zai Kanyoni. Zai. Mimi ni kaka. Imekuwaje mpaka leo huko Zai? Kaka. Bibi atunae tena. Bibi. Bibi Nyambonde, bibi yangu mimi. Ndiyo kaka, nimekuja kukutafuta yeye. Sai. Nikikishie kuwa mimi ninaota. Maana sitaki kuamini kunachokisema. Bibi yangu mimi aliendea mimi, bibi Nyambonde. Ni nini kimempata? Alikuwa tu anaumwa. Na ghafla akapoteza maisha. Ndipo akaniambia una kaka yako. Nimekuja huku kuna hifadhi nimepata, kuna dada anaishi naye. Na hapa nilikuwa naomba niwahi sababu nikichelewa itakuwa ni matatizo. Nitakuja siku nyingine. Mdogo wangu nakuona leo umeamka na furaha. Yaani hapa niache. Unajua niache? Oho. Simkwambieje dada. Hem niambie na mimi ni fly basi. Dada, unajua siamini? Yaani siamini. Sasa nimemwona kaka. Nimempata. Yaani siamini hata kidogo. Mungu asante sana. Umempata kakako, inamaanisha yani unaondoka au? Kuhusu kuacha siwezi. Kwa sababu jana nilivyomuona, nilikuwa nimemuona yupo na wifi akiwa anaenda bafuni. Kwa hiyo kuondoka pale itakuwa ileti picha nzuri. Afadhali maana nilikuwa nishaishiwa pozi mwenzako, si unajua nilivyokuzoea. Mimi mwenyewe nilivyokuzoea. Na kuachiaje kwa mfano? Basi kwa kuwa umemuona, sidhani kama itakuwa mbaya kama tukienda kumuona labda jioni au kesho. Yaani hapo muda wote wewe tu ukiwa tayari dadangu, unajua mimi nakusikiliza wewe. Hivi na chai kweli leo umekunywa? Nafikiri hata yeye mwashai nayo basi. Yaani hapa nimeshiba furaha dada, nita sije nikwambieje. Basi fanya basi tupike chakula cha mchana, si unaona jua limeenda. Haya dada. Thank you.
mi naomba unisamehe kwa yaliyotokea, maana ni shetani tu amenipitia. Ah, usijali, usijali, unajua hata Mungu anatusamehe kwa kuwa sisi tunawasamehe wengine. Siwezi nikakaa na jambo moyoni mwangu wakati mimi mwenyewe sijauachia moyo wangu. Ndivyo tunavyofundishwa, utusamehe sisi dhambi zetu kama tunavyowasamehe wengine. Siwezi nikasema niondoe kitu kwenye jicho la mtu wakati mimi mwenyewe ninacho, itakuwa ni fitina. Kwa ni lazima nisamehe ili nipate rehema. Sawa, tuendelee na kinywaji. Sijali kabisa kuhusu mimi kukusamehe, sijali kabisa. Fika. Njonje. Bwana asifiwe. Amina. Mbona umeniita huku? Kwani tusende ndani tukazungumzie ndani? Amna, hapa panatosha sana. Naweza tukaongea afu mimi niwahi kuondoka. Ah, sawa kama umeniwahi. Mimi nimekuita hapa kwa mambo mawili, nataka niongee na wewe. Na kwanza nimekuita hapa nikuombe msamaha kwa kile kilichotokea. Naomba unisamehe. Sawa. Usijali, ni yameshapita hayo. Alafu mimi tayari moyoni nimeshaliondoa. Namshukuru Mungu tu wote sisi ni wazima, lakini just nimekusamea. Hakuna tena mambo ya kurudiana tena, yani ukumbuke sijui nilifanya hivi, nilifanya hivi. Ondoa tu kitu moyoni. Mimi nimeshakusamea tangia siku ile ambayo imetokea kile kitu. Nimeshakusamea. Hamna shida kabisa. Asante kwa kunisamehe. Ila pia kuna jambo nataka nikuelezee. Ile siku nilivyofanya ule ujinga kwako. Ni hapa nilipo na mimba. Una uhakika na hicho kisema? Ulienda hospitali ukaangalia? Hadi ile swala nimekuita wewe ili tuzungumze, jua nishapima. Mimi na mimba. Basi ni sawa. Unajua sisi ndio tunatengeneza mwili, lakini roho inatoka kwa Mungu tu. Itakuwa sio vizuri mimi kumwacha mtoto. Siwezi pia nikakuachia wewe mwenyewe. Sawa, ila nitaomba kitu kimoja. Mtoto azaliwe ndani ya ndoa.
itakuwa vibaya sana mimi ambaye ninazunguka sokoni ninalisema neno la Mungu alafu pia ukazalia mtoto nje na ikajulikana baba yake ni mimi, itakuwa nimefanya fitina sana, nimemwaibisha Mungu wangu. Kwa hiyo nitapenda na itampendeza Mungu pia, japokuwa ni kitu ambacho hakimpendezi kilishatokea, lakini itampendeza Mungu pia kurekebisha makosa. Kabla mtoto hajazaliwa tufunge ndoa tu. Penda hivyo. Sana nimekuelewa. Mapenzi ya zamani leo naogopa. Salama bali. Ninaogopa sana. Ninaogopa. Ah, kumbe mimi mchungaji bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naona umekuja. Fide. Oya. Twenzetu. Ah. Ah, karibuni. Ah, asante. Mayang. Hey, kaka, mzima eh? Karibu sana. Asante. Karibuni. Asante. Karibuni sana. Karibuni mbani. Karibu. Ah, I'm not sorry. Wow, now what's up? Don't go in your way. Ah, that's the person I'm screwing when you move. Mimsimamsima, I can hit you for the tango. Jana, I'm screwed to move. One Zima, dear. Ah, kaka. Naam. Huyo dada ambaye nimekwambia alonisaidia na siku zote alonifanya. Yaani huyo ndo kaka yangu, nadhani na yeye sina haja sana kwa hiyo ya mwana na yeye. Ndio. Asante sana kwa kunifadhia. Asante sana bwana kumpokea mdogo wangu. Sawa. Mdogo wangu wa mwisho huyo. Sawa, asante. Salama. Salama. Karibuni. Habari sasa. Vipi? Mbona leo ni tofauti na siku zingine zote? Kwani leo kupoje na siku zingine zipoje? Inamaanisha kwamba wewe ni mtu unaenda na muda sana. Wewe imekuwa tofauti. Hayo tu umetaka wewe. Unamaanisha nini na wakati hapo umetoka pasi na kuwa na ugomvi wowote ule? Wewe unataka kunipatia mimi ninachokitaka. Unamaanisha nini? Mimi nishapata ninachokitaka sasa hivi. Na hapa nilipo nina mimba. Mpuuzi huyu ndo kakupa? Afu mimi sio mpuuzi. Ah jamani, atujaje kwa ajili ya ugomvi hapa. Hii mimba ni ya mtumishi. Na hapa nilipo nimekuja kufuata vitu vangu
utabaki na huyu mwenzako. Ila mtumishi. Hongera sana. Lakini mtumishi. Ah, samani, mimi naomba niondoke. Ah, kaka. Kuna mzigo wako hapa. Huu ni mzigo wako ambaye alinikabidhi Bibi Nyambonde kabla ya kupoteza maisha. Alisema pindi nitakapokupata nikukabidhi. Nyambonde. Mimi naenda kaka. Nikamsaidia kubeba. Ah. Tima. Naomba tuzungumze kidogo basi. Tima. Tima mke wangu. Fide. Tumekaa mimi na wewe muda wote. Kwa nini hujaniambia? Ah. Hivi ni neno la Mungu linatufundisha hivi? Hapana. Kwa nini Fide? Nimekaa na wewe muda wote. Tumeomba pamoja, nimekufundisha kuhusu neno la Mungu afu bado na mtumishi. Nilijua ni mimi tu peke yangu. Lakini kumbe hata wewe. Acha nibaki na mke wangu. Mimi nataka tulee mtoto wetu. Haya matatizo yanopita. Yaache yapite. Nimeshagundua madhaifu yangu mke wangu. Naomba nisamehe.